Asalamu alaikum, leo tunapika gimbi la nazi. Kwa mahitaji, tuna magimbi kilo moja, yameshamenywa, yameshakatwakatwa, tui maji, tui zito, tumetumia nazi moja kubwa, chumvi, nusu kijiko kikubwa cha mezani. Tunaweka tui maji, pamoja na chumvi, alafu tunabandika jikoni. Tunaacha tui maji lichemke, likikauka, tunaweka tui zito. Mimi napendelea gimbi langu libakie na tui ili tupate rojo. Kama unavyoona, kila mtu na mapishi yake, wengine wanapenda liwe kavu, lakini mimi napendelea liwe kama hivi linavyoonekana. Gimbi letu liko tayari kwa kuliwa. Unaweza kula magimbi kwa samaki wa kukaanga, chukuchuku au mchuzi wa nyama na kitu chochote kile. Asanteni. Thanks.